بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake. Tuko katika kusoma kitabu ambacho kwamba ni yanayomlazimu kila Muislamu, yanayomlazimu kila Muislamu, maana yake ni mambo ambayo kwamba ni lazima kila Muislamu ayajue. Usipoyajua mambo kama haya unapata madhambi, na usipoyajua mambo kama haya una maswali na majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kwa nini hukujifundisha mambo haya ya lazimu? Kwa sababu Uislamu umeweka kuwa elimu ndio msingi wa mambo yote, elimu ndio msingi wa ibada, elimu ndio msingi wa Uislamu. Utaona katika kitu cha kwanza kilichoteremshwa katika Qur'an ni nini? Iqra, soma. Kitu cha kwanza kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuteremshiwa swali wala hakuteremshiwa funga wala hakuteremshiwa amri nyingine yoyote, aliteremshiwa amri soma. Ikawekwa ya kuwa kitu cha kwanza na muhimu zaidi katika Uislamu ni kusoma, ni elimu. Kwa hivyo haya mambo mtu ni lazima ayasome, ni lazima ayajue. Ni elimu ambayo kwamba ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu. Elimu hii ni ile ambayo wewe ibada yako haiwezi kuwa sahihi kama huijui, haiwezi kuwa sawa. Mambo ambayo kwamba unayafanya kila siku au unalazimika uyafanye, kujitahirisha, kuswali, ikifika mwezi wa kufunga, vipi utayafanya bila elimu? Na lau mtu atayafanya bila elimu, basi huwa hayawi sawa. Hata kwa mfano mtu akajifananisha na watu wengine, mfano akaangalia watu wanaswali na yeye akaswali, akaangalia watu wanafunga na yeye akafunga, haiwi sawa. Hata ukafanya kama wao, kama hujajua we mwenyewe, hujaisoma. Kwa hivyo ni mtu kama amesilimu, ama mtu hata kama ni Muislamu wa zamani lakini hajasoma, basi inamlazimu asome, ayasome haya mambo ndio ibada yake isihi, kwa sababu Uislamu umeweka ni faradhi kutafuta elimu, na zaidi ya hivyo ikaweka ya kuwa ni daraja na ni cheo mtu akitafuta elimu. Katika Qur'ani imekuja wenye elimu ama wenye kujishughulisha na elimu wamewekwa daraja kubwa sana, ambao kwamba imekuja kwenye Qur'an suratu Ali Imran, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, wakaekwa daraja ama cheo wenye elimu pamoja na, baada ya kutajwa Mwenyezi Mungu na malaika wakatajwa wao, kuonyesha kuwa ni watu watukufu sana, ni watu wako juu sana. Mpaka imekuja kwenye hadithi ya kuwa wino wa mwenye elimu una thamani zaidi kushinda hata damu ya shahidi. Kwa hivyo mtu akiwa katika njia hii ya kutafuta elimu, anateremshiwa rahma na Mwenyezi Mungu, anatandikiwa mbawa za malaika kwa kuheshimiwa na kukutukuzwa. Leo katika mifano ya kileo, mtu akiheshimiwa anatandikiwa carpet, kama ni red ama ni rangi gani, ndio huwa ameheshimiwa kwa sababu anatembea juu ya carpet. Lakini huyu anavyoheshimiwa na anavyotukuzwa, Mwenyezi Mungu ameweka anatandikiwa mbawa za malaika, mbawa za viumbe vitukufu, mbawa za viumbe ambao hawafanyi madhambi. Unatandikiwa wewe kwa sababu unaenda sehemu kwa ajili ya kusoma elimu. Hata kama si msikitini, unaenda madrasa, unaenda sehemu darsa ya kusoma vitu vya faradhi, vitu vya lazima ambavyo kwamba kwenye dini yako vinakulazimu vijue, wewe huo uko kwenye daraja nyingine. Na mtu akifa katika hali ya kuwa bado anaendelea kutafuta elimu, basi anakufa ili hali anapata daraja ya mashahidi. Daraja ya mashahidi ni kubwa sana, ni watu ambao kwamba wamepewa daraja ya hali ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada ya manabii na wema masiddiqin, ni wao mashahidi ambao kwamba wako na daraja kama hii. Mtu akawa anasoma elimu ya faradhi, kwake ni bora kushinda hata kuswali swala za sunna. Lau wewe, na siku hizi mambo yamekuwa rahisi, unaweza kufungua kwenye mtandao ukasoma,
unaweza ukaangalia channel ya TV ukasoma, unaweza kwenda msikitini ukasoma, unaweza ukapata mwalimu moja kwa moja kwa simu na akakusomesha. Njia ziko nyingi. Lau utakaa na ukajifunga usome mlango mmoja ama usikilize episode moja ya elimu ya faradhi, kwako ni bora kushinda hata kuswali raka 1000. Ndiyo babu min alilmi yataallamuhu rajulu khairun lahu min alfi rakaati. Kina wanazuoni wakubwa walikuwa wakiwaambia, wakizungumza hivyo, na wakimwona mtu amewacha kukaa kwenye elimu, hata ameinuka mbio anaenda kuswali sunna, anamwambia ulichokiwacha ni bora zaidi kuliko ulichokiendea. Kwa sababu hii, mtu akiwa atafanya bila ya elimu, ile ibada yenyewe itakuwa ni batil. Sasa labda wewe umeinuka mbio waenda kufanya maibada mingi, lakini unafanya bila elimu, zikawa ni batil, hazikubaliwi ama zimeharibika. Faida yake ni nini? Ndio ile tukaambiwa, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Yule ambaye atafanya ibada bila ya elimu, basi ibada zake zitakataliwa, hazitokubaliwa, atarudishiwa mwenyewe, kwa sababu Mungu ameweka ya kuwa ile elimu ni kama kichwa na zile ibada ni kama mwili. Vipi mwili utakuwa bila ya kichwa? Yani raasul amal ni alilm. Kwanza ujue kaifia, kuna masharti, kuna nguzo, kuna yenye kuharibu, uyajue yote hayo. Mfano kama ni swala, ujue kuna masharti ya swala, ujue kuna nguzo ya swala, ujue yenye kuharibu swala, kisha ndio uingie kwenye swala yenyewe. Lakini lau hata kama utazipata sharti, kwa mfano ukazipata vizuri zile sharti, lakini hujui kama ni sharti ni lazima, pia bado ibada yako haiko sawa. Na mara nyingi asiyezijua anazikosea. Ikiwa wakati wa Mtume wenyewe sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ameswali, katika hadithi ambayo kama ni maarufu iko katika sahih, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Rudi ukaswali, kwa sababu wewe bado hujaswali. Yeye mwenyewe aliyeswali anajiona ameswali, yeye mwenyewe ameenda anajiona yuo swali, lakini anayemwangalia kwa jicho la elimu, je, anaswali kulingana na masharti? Je, anatekeleza nguzo? Anamuona ya kuwa hajaswali. Mtume akamwambia rudi ukaswali, bado hujaswali. Mara ya kwanza akarudi akaswali tena, mara ya pili akamwambia tena rudi ukaswali, wewe bado hujaswali. Mara tatu akamwambia tena, baada ya swali tena akamwambia rudi tena ukaswali, wewe bado hujaswali. Alipoona mara tatu zote ameswali na Mtume amemwambia bado wewe hujaswali, akarudi akamwambia, ya Rasulullah, siwezi kuswali vizuri zaidi ya vile nilivyoswali, naomba unifundishe. Ndo pale akakaa Mtume akamweleza, ukitaka kuswali fanya hivi na hivi na hivi na hivi, yani ukifata kulingana na mwongozo huu, kulingana na elimu, ukaswali kwa elimu, hapo ndio swala yako imekubaliwa. Lakini ukiswali tu hivi hivi, basi swala yako haijakubaliwa, na wewe waweza kujiona umeswali, kumbe bado ni kama hujaswali. Na mifano ni mingi. Kuna mwingine alionekana ametawaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona ametawaza, akaona baadhi ya sehemu hazijagusa maji, akamuita akamwambia, angalia hapa, hijagusa maji, udhu wako bado ni batil. Na mtu akikosea katika kutawaza, ndio amekosea swala yote. Na mifano ni mingi. Ndipo tawasikia maswahaba watukufu kina Abu Huraira radhiallahu anhu walikuwa wakisema, huenda mtu akaswali miaka 80 na hajakubaliwa hata swala moja, hajaandikiwa hata swala moja. Sio kwamba ni kuvunjana moyo ama ni kutishana, lakini ni katika kuhimizana ya kuwa tusije sisi tukawa tunafanya ibada bila ya elimu, ikawa ibada zetu zote zinakuwa nini? Makosa. Mfano tu katika Suratul Fatiha ambayo ni lazima kila mtu aisome, mtu awezekana anaisoma makosa na hajui. Unajua mara nyingi wewe mwenyewe huwezi kujua kama kitu unafanya sawa ama unafanya makosa, mpaka mwingine ndo anaona. Mtu mwenyewe ni ngumu kuona kosa lake, lakini mwingine anaweza kaliona lile kosa. Uende kwa mtu umwambie, nisikilize Fatiha yangu, je, iko sawa? Usione umesikiliza kwa MP3 ama kwa YouTube ama kwa sehemu nyingine yoyote, ukaona na wewe umeiga ama umefuatiliza kama vile alivyosoma, na wewe yako iko sawa, mpaka na wewe mtu akusikilize pia.
Na hii mifano ni mingi, lakini ni kusisitizana ya kuwa hii elimu ya lazima. Jambo lolote ukitaka kulifanya, kwanza lazima uangalie Uislamu umenifundisha nini, nafanya vipi. Ndio utaona katika milango ya fiqhi kila kitu kiko na mlango wake, kuanzia swala, saum, zaka, haji, biashara, ndoa, mpaka usome kitu kisha ndo ukifanye. Usifanye bila elimu, kwa sababu utaharibu na utakosea kuliko kupata. Kuna haya ambayo kwamba tutayataja hapa ya muhimu zaidi na ya faradhi zaidi peke yake, kisha kuna na mingine mtu anaweza akazidisha polepole taratibu akajiongezea. Kwa hivyo hapa sana sisi tutataja mambo ambayo kwamba ni lazima, kisha ya sunna ama ya kuongeza, mtu mwenyewe kila akisoma atazidi kujiongezea. Hapa katika hichi kitabu tutataja masala ya nguzo, maelezo ya nguzo ya kwanza, utangulizi kuhusu Uislamu, kisha na nguzo zake tano. Nguzo ya shahada tutaieleza ni gani, na tutaeleza masala ya nguzo ya pili, swala, tahara na nguzo zake na mambo ya lazima. Tutaeleza masala ya kutawaza na namna gani ya kutawaza, na baadhi ya masharti ya swala na namna ya kujisitiri na namna ya kutekeleza sharti zote za swala, pamoja na masala ambayo yanafungamana na haya. Kisha baada ya kumaliza swala, tutaeleza baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ya wajibu na ni ya lazima kwa kila Muislamu ambaye amefariki, maiti ya Kiislamu. Baada ya hapo itakuwa tumemaliza maelezo mafupi kuhusu nguzo ya shahada na ya swala. Tutaingia katika kueleza kwa ufupi nguzo zilizobaki, nguzo ya zaka na saumu na haji kwa ufupi sana, kwa sababu mtu anayeislimu ama mtu ambaye ni mgeni katika haya, mwanzo zaidi yeye itakuwa ni tahara na swala. Hayo mengine atakuja baadaye na atasoma kwa urefu baadaye. Tutaeleza maelezo kuhusu nguzo za imani ambazo ni sita. Tutaeleza nguzo zote kwa ufupi, nguzo ya kwanza mpaka ya sita. Kisha tueleze masala yanayofungamana na tabia, akhlaq. Uislamu ni tabia njema, na tugusie masala ambayo kwamba ni ya haramu ama ni ya makosa. Wengi huwa wanadhana kitu fulani ni madhambi ama ni haramu katika Uislamu, kumbe si haramu. Ama kitu fulani si haramu ni halali, kumbe ni haramu na si halali. Ili tutaje kwa ufupi tu baadhi ya mambo, ama labda mtu alipotoka kwenye dini nyingine kulikuwa na mambo akiyafanya asiweze kujua kwamba katika Uislamu hayafai ama ni makosa. Alafu tueleze kwa ufupi maelezo ya kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ni nabii wa mwisho, pamoja anaofungamana na yeye na wale wanaofungamana na yeye. Hapo itakuwa kitabu chetu ni kidogo, hiki tumekimaliza kwa muda mfupi, na tutapata kuelimika mengi ndani yake. Tunaomba tufuatane na tuwe pamoja katika episode zote, ili tuweze kukifahamu kwa vizuri na tuweze kufanyia kazi yale ambayo kwamba tutayasoma. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupata elimu yenye manufaa, ni wenye kunufaisha wengine. Wewe ukishakujua yaliyomo ndani hapa, kitabu unaweza ukakipata, kiko kwa namna ya chapa zimechapishwa, kiko kwa namna ya PDF. Umpatie mwenzako, umfundishe mwenzako, umfuadie mwenzako hizi ambaye kwamba unaona anaweza kunufaika na darasa kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika na elimu kama hii ya faradhi, na tujalie tutekeleze ibada kwa namna anavyotaka yeye, atuepushie kila shari na kila fitna na kila balaa, atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.